mambo ya chai, Your Excellency, mimi nataka ni kuombe mambo mawili. Wakati mnafanya distribution na ile mpango ya maneno ya fertilizer, sisi 90% ya chai yetu inapitia katika ile kampuni ya KTDA na factories wakulima wamejipanga. Mara nyingi KTDA hata sasa tunapozungumza wana order fertilizer just as the same time nyinyi kama sisi kama serikali kuu tunaweka order ya fertilizer. Ingekuwa ni vizuri kama tungeweka order moja kama serikali ya Kenya, ili wakati mkulima wa mahindi, wa kahawa na mambo ile ananunua fertilizer kwa 2000, hata sisi pia wakulima wa chai tuweze kununua fertilizer yetu kwa 2000 pia kama wananchi wote. Ya pili, Your Excellency, kuhusu maneno hiyo hiyo ya chai, ni kuambie kwamba nyinyi wananchi mmesikia tukizungumza kuhusu maneno ya majudges ambao wanatusumbua na wanatufanyia ukora sisi kama wananchi wa Kenya. Pale 2020, Your Excellency, tulipitisha sheria ya majani chai, na mimi mwenyewe ninapozungumza hapa mbele ndio nilikuwa sponsor wa ile bill. Kuna judges ambao baada ya bunge imefanya kazi yake walipeana orders ex parte. Yani ex parte wananchi ni kusema mtu tu alitembea kotini, hata watu wengine wote wakuulizwa, na wakapatiana orders against hiyo sheria na clauses ambazo zingebenefit sana hao wananchi wa chai, kuangalia kwamba brokers kuna kiasi fulani wawezi kukata pesa ya wakulima 3 years plus down the line. Judge amepatiana orders ex parte, na hiyo kesi hakuna siku tunaambiwa itasikilizwa na hatujui itakuwaje. Wakulima wanazidi kusikia vibaya sana. Na ndio maana siku ile ulikuwa umesema karibu unapeleka list ya judge wale wanatusumbua. Tulikuwa tunataka tukuongezee majina hao judges ambao wana frustrate wakulima wa majani chai. Lakini naona ni kama ulisema waje muongee kidogo. Na bahati mbaya za ile tunazidi kuongea, mimi naona wanasimamisha tena mipango ya serikali. Mimi naona afadhali hii mambo ya kuzungumza uache. Wewe peleka tu ile kesi ulikuwa umesema, ambaye huyo judge ambaye anasumbua, ili ukweli ijulikane na mambo yote iweze kusimamia. Serikali ikija na mipango sio